Quindi watu kuenda shule tokea kindergarten, shule primary, shule secondary, shule chuoni, shule ukitoka tena hata kuingia kazini nako bado tena upate mafunzo ya trainee ile wanaita probation time, na hiyo pia ni training. Kwa hiyo unakuta mtu maisha yako yote wewe ni huko kwenye mfumo uliowekwa, ambapo nadhani labda watu wa Waislamu au watu wa East wanasema hawataki Western lifestyle, hawataki we introduce kwa watoto wao na ndugu zao. Sasa hivi ndo nimeanza kuwaelewa walikuwa wanamaanisha nini, kwamba wanachomaanisha ni kwamba watoto wanatakiwa wacheze, sinaelewa, vijana wanatakiwa rukeruke, sinaelewa, na hata watu wazima wanatakiwa wajiachie. Sasa mpaka miaka 67 ndo unaambiwa ujiachie, unajiachia wakati viungo vimeshachoka, utakongoroka, utadondoka njiani. Nimelileta ili zoezi ni kwamba ilongezi ni kwamba watu wanapokuwa wanapigania hayo yote kuanzia kindergarten mpaka kuwa how you call it kwenye kazi na probation ya kazini, sio maamuzi yao, walikuwa ni kama tokea watoto. Ndo ile inayoletwa msemo wa tembo ana nguvu za kuidondosha nyumba, lakini unaweza ukamkuta amefungwa kakamba kadogo tu mguuni, kacheni tena kachuma, uzuri wake kwamba akivuta haiwezi kukatika na imefungiwa kwenye kamti ka kijinga, lakini yule tembo hawezi kutembea, anakula pale pale, chakula kikiwa mbali kidogo hawezi kukifata. Anasubiria mpaka msimamizi wake, mchungaji wake aje amsogezee. Hiyo principle ni kwamba tembo yule amezoeshwa kufungwa kamba kwenye ule mguu tokea alipokuwa mdogo, kipindi hawezi kuikata, lakini sasa hivi ameshakuwa mkubwa na nguvu kuliko hata mtu anayemlinda, lakini mentality yake bado ipo kwenye uslave wa ile kamba, kwamba nina kamba mguuni, sina, siwezi kwenda popote. Hii ndo the same kwa wanafunzi wa maisha, yani kufundishwa umaisha, kwamba mpaka watu wanakuja kumaliza miaka 67 wana retire, ndo sawa, wanajiona wako huru. Tunaelewa ile kwamba kindergarten mpaka hapa safari imeisha. Kwa hiyo wamepangiwa maisha ya kuishi, umefosiwa bila kujijua, kwa sababu ulifungwa kamba tokea umemaliza, unanyonya. Wanaanza kukufundisha a b c d, unaanza kwenda kindergarten a b c d, ujaenda sekondari unakutana na a b c d chuoni. Na ukitaka kuangalia hili kiuzuri, pale unapokuwa form 2 au form 4 kwa baadhi ya nchi, unapotoka sekondari, unapokuwa primary unasoma masomo mengi, lakini unavyozidi kwenda madarasa ya juu, yale masomo yanapungua, yanakushape, yanakufanya uwe in a single file, kwamba mna kutawanyika tawanyika tena, unajikuta kwamba unasomea masomo haya ili uje kuwa huyu, unasomea masomo haya ili uje kuwa huyu, unasomea masomo haya kwa sababu wewe Muhaya, unasomea masomo haya kwa sababu wewe Mchaga, unasomea masomo haya kwa sababu wewe Mzungu, unasomea masomo haya kwa sababu wewe Mwarabu, unasomea masomo haya kwa sababu wewe Mswahili. Sasa ile kukatwa na kufungiwa na kuwekwa kwenye vikundi vidogo vidogo ndio inakuja kutudidimiza, kandamiza na kutufanya tunakuwa nyumbu. Mi nilikataa hilo, mi nilikataa kuwa nyumbu, ingalau I like nyumbu strategy, kwamba kote huko mi nilikuwa naruka madarasa, nilikuwa nayaruka naruka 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 mpaka sekondari, mtihani wa form 4 Kenya nimeufanya kwa kutokea jela. That's how we roll 2024. Hii ni tarehe 1 mwezi wa pili 2024. Karibuni sana.
wananiita King B the Bike.